Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde tunavyozungumza, mtazamaji na mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Real Media, ni kuwa klabu ya USM Alger kutoka pale nchini Algeria ambao unaiona hapo katika picha, ambao wao walicheza mchezo wa finali mkondo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wamefungua kesi rasmi kuhusiana na Dasam Afrika, wakilalamika kuwa wamefanyiwa vitendo vya sio vikuwa vya kiungwana katika baadhi ya stafu wao. Na taarifa hii tumepata kutoka kwa chanzo chetu ambaye ujamaa ni mwandishi wa habari za michezo anaitwa Mick Junior, na hapa ameandika akisema kwamba USM Alger have filed the official complaint to CAF concerning behind the scenes stuff that happened when they played Yanga Sport Club in Dar es Salaam yesterday. More updates coming up. Kwa hivyo inaeleza kwamba wao jamaa wamefungua mashtaka kwa shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na na mchezo ambao umechezwa zidi ya Dasam Afrika, wakilalamika kuwa kuna baadhi ya stafu wao hawakufanyiwa vitendo vya kiungwana mchezoni. Mpaka sasa CAF haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na taarifa hiyo, lakini kuhusiana na malalamiko hayo, kwa tusubiri kuona kile ambacho kitatokea, tutakujuza hapa hapa. Hii ni Real Media.